ya Tatua Tatu kila mtu anakuanga mshindi. Kwa sasa siku ya leo umekuja hapa unajisikia aje kwa sasa unajisikia aje? Ninasikia mzuri. Ehe. Na hii ni mara ya pili. Yes. Kukuja huku. Ah, nina feel fit kabisa. Na nimekamia microwave. Yes. Mara ya kwanza ulishinda nini? TV. Na sasa umeshinda solar panel. Solar panel. Pamoja na solar battery yake. Yake. Na mashini yote ya kutoa kengamuzi ya jua kuleta mwangaza kwa nyumba. Ushaishinda kitu? No. First time. Nathanka Tatua3. Yes. Sana. At least nimepata gift yangu. Wewe na wewe unangoja nini? Mtu ambaye hajacheza pale unamwambia aje? Siacheze. Ni rahisi. Yes. Ni namba 3. Yes. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.